Babangu alikuwa ametubaia kaland almost karibu tu na mtoni, but alikuwa ametujengea faa kiasi. Saa hii saga ilitupatanga usiku kitu saa 8 hivi. Mama yangu alikuwa amelala kwa hao yake na mimi nilikuwa na kwangu. Si unaona saa hatuwezi kaa hao moja na mama yangu. Sasa mi niko karibu na mtoni kidogo, so mi ndo nilisikia hiyo voice nikiwa wa kwanza. Nikasikia makerere mgurumo. Sasa nikashindwa, kwani leo mvua ya leo imekuja na voice kubwa aje? Siku moja before kulikuwa kumenyesha mvua, at least mvua kubwa hivi. So kuna cover footbridge kalikuwa hapo kando ya kwetu, watu walikuwa wanatumia kucross river. Sasa ako ka footbridge kalikuwa kameenda na maji juu ya mvua. So wakati nisikia mtu amescream na amekunywa maji, so mi nikafikiria ni mtu tu alikuwa anapita. Ka mlevi hivi hakuwa anajua bridge imeenda na maji, akaanguka. So mi kutoka nje nilikuwa natoka niende nikasaidia huyo mlevi. Sasa ndo kutoka nikakuta nimezoea kuona mto ikiwa ina distance like pale hivyo, nikaona mto iko hapa hivi kwa mlango ya kwangu inafurahia hapo nje. Nikashindwa what, kwani leo nikashindwa ni maji na stagnant ama ni nini? So nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba maji inanifuata. Nikashindwa sana nipotelee wapi, siwezi toka nje, siwezi. Ikabidi nimetoa rooftop, nikapitia kwa rooftop, kuna shamba next hapo hivyo, nikaruka kwa hiyo shamba. Sasa kuruka kwa hiyo shamba ndo nikaona watu wanamulika na matochi huko hivyo kando. Nikaenda tukaongea na wao, nikamwambia mimi nimeweza kupotea, lakini nimeacha mama yangu kwake kwa nyumba na sidhani ameamka. So nikaomba simu, nikampigia. Nikamwambia asifungue mlango, agoje tukuje tumtoe. Juu maji ilikuwa sasa imeanza kukuja mpaka kwake. Sasa kwangu kishabomoka, kumeenda na maji. Sasa kwa madhendo kumebakia kiasi tu. So tukakuja na masoja na tochi, tukang'ang'ana tukamtoa. So after kumtonda tukakuja kukampa hapa hivi, vitu zetu zote zikaenda na maji, kuku nini, kila kitu, vitu zilikuwa nje, tank za maji, everything. Tukabaki tu hivyo. Sasa tuko tu hapa kwa camp, tunagoja tu tupate usaidizi kutoka kwa mtu yeyote tu.